Liverpool inabeba kweli. Aje. Si imefika. Ndugu ni kuu. Hey, ndio. Vipi? Papa, leo mambo kwapo. Hey bwana, bana mizine bwana. Hey. Ah, wewe Kuoga wewe si rafiki yangu tena. Wewe unawa kwani wewe ni mwanamke? Bana. Kama samaki inaishi kwa maji na inanuka. Bana na baada ya mimi. Wewe unaoga nini bana? Bana, Kuoga. Sawa, sawa, siogi bana. Wewe si rafiki yangu. Yogi. Kuna kila kitu kitu hani. Hey. Mtoto wangu kitu kiumtaka. Wani Kuoga. Hey. Njomba tena vyombo. Sasa umekata nyozi. Yaani chakula ulipika jana ni uchafu. Sasa nataka aje. Ah, sawa. Kuoshosha bana. Kuoshosha. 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 Eh. Wishi hivyo.